na mahali ambapo shetani akikuweka haumtishi. Shetani hataki uache dhambi kabisa. Shetani anataka ukae katikati ya dhambi na utu wema, katikati ya Sodoma na Kanaani, yani pale katikati. Ujijue mcha Mungu au mchi Mungu, hapo katikati. Akikuweka hapo anakuacha, hana shida na wewe. Ndipo ametumia kuwatesea watu wengi sana. Mfano, Mwanzo 19 mstari wa kwanza. Mwanzo 19 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje hapo Mwanzo 19 mstari wa kwanza? Maandiko yanasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Sikiliza, shetani alipomrubuni Lutu kumtoka kwa mtumishi wa Mungu Ibrahimu aende huko Sodoma, hakumuingiza Sodoma moja kwa moja. Shetani alimweka mlangoni pa Sodoma, yani nusu Sodoma, nusu nje ya Sodoma, nusu dhambi, nusu nje ya dhambi. Kanisani humo, disco humo, uongo humo, ukweli humo. Akikuweka hapo shetani hana wasiwasi na wewe. Mchungaji mtume ilizi, yani anataka akuvuruge, lakini asikutoe kwenye mifumo ya Mungu. Akuchukue, akuchovye kwenye dhambi, kisha akuchukue na dhambi zako, matope ya dhambi, akakufiche kanisani. Shetani ameficha watu wengi sana makanisani. Sasa Bwana asifiwe, kwa sababu Mungu anao malaika. Malaika huwafuata watu mahali ambako wamewekwa na shetani na kuwaokoa. Ikiwa umesikia ujumbe huu, unajua maisha yako yapo malangoni mwa Sodoma, malangoni mwa dunia. Haujaingia duniani sana, lakini humo kwa Mungu na huko sana, lakini bado kuna dunia. Sikia sauti hii, inakutia moyo ya kwamba toka, kimbia. Maana Sodoma ambayo ni dunia sasa inakwenda kuangamia. Hapo umewekwa kimtego. Shetani anakuacha hapo hapo. Hataki uache dhambi kabisa, lakini hataki tena uache utakatifu wako kabisa. Ukae katikati. Katikati hapo ni sehemu mbaya sana. Mungu akutie nguvu. Sikia sauti hii ambayo malaika anasema kupitia kinywa changu ya kwamba toka hapo ulipo, nenda mbele. Mungu anataka kuokoe. Saa imefika, Yesu anakuja. Ukikutwa hapo utaangamia pamoja na Sodoma. Lutu alikimbia akapona. Wewe nayo ukitoka utapona. Mungu akubariki sana.